Okay bwana, karibu tena katika channel yetu Online Media. Wewe ambaye uliopo hapa, basi hakikisha una subscribe, una like, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu akapokuwa hewani. Bwana aliyoko mbele yako ni dada ambaye anakuambia ameolewa, ana karibu takriban miaka 5 kwenye ndoa na unaambiwa hajawahi kupata unyumba. Nikisema unyumba, unaelewa mtu mzima kabisa kwamba ni nini. Lakini dada hajawahi pata. Atatuambia sababu ni nini ambazo zinapelekea akose unyumba kwa mume wake. Na mume wake tumemwona ni handsome boy kabisa wa kitaa, ana ndevu zote, ana mwanya vizuri kabisa bila shida yoyote. Je, shida yake kubwa ni nini? Labda je alikopitia, alishawahi kupruniwa na mashangazi? Hatujajua. Wewe ambaye subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare. Dada bali yako. Dada za siku nyingi labda. Kwa tumepata habari kwamba umesema kwamba kwenye ndoa yako hujawahi kabisa kupata kitu chochote. Je, kweli au ni uongo? Ni kweli, kwenye ndoa yangu sijawahi kupata chochote. Yaani sijawahi kufaidika kama mume wangu. Nimeolewa sasa hivi karibu na miaka kama 4 hivi. Hakumfaidi, yaani ukimaanisha kumfaidi ni nini? Kidogo gani kidogo tudadavilia hapo kwenye kumfaidi. Maana yake ni kwamba yeye si msemaji. Yaani tangu nimeolewa sijawahi kushiriki tendo la ndoa na mume wangu. Ila tunalala kitanda kimoja, tunaamka pamoja. Je, labda sasa mume au kipindi unamwambia bwana chukua hii ipo kwa ajili yako, yeye anasemaje? Kisingizio chake tu, bwana nimechoka. Yeye anakuwa mtu mzee vingi, nimechoka mara siku ni nini? Mara siku nyingine ukimwambia mimi nimekumiss, anakuambia nimekumiss pia. Yaani sisi kama ni akirudi mtalala wote, mtafanya inavyotakiwa. Inafika muda ananilia, anakuwa tu amechokachoka na analala tu, hata simuelewi. Labda sasa wewe yeye mwenyewe anakuchezea chezea au wewe unamchezea chezea kidogo kumwandaa? Unajua inabidi umwandae mme. Je, huwa unamwandaa hivyo vyote tunavifanya? Yaani ninahangaika, mimi ninahangaika. Nafanya kila namna. Kwa yule kaka hamna kitu. Yesi mejogoo sijui alifanya kazi tosiwe. Sasa hapo labda huwa unafanyaje labda? Yaani kabla hatujalala, Kaumi huwa sinaona naye sana muda mrefu, kwa na miss kwa lazima nimwandae. Labda ni mtomasi tomasi, nimshike shike, wala yogo hata alipandisha mtu. Kila nitakacho jaribu mimi. Ola, yaani kila nitakacho jaribu, yaani mara nalala sina nguo bado. Labda ushawahi kumtega kidogo kalala angalau hata na kabikini nini? Ushaifanya hivyo? Sio kabikini tu, yani nilikuwa nalala na kanga. Yani unajifunga tu kanga peke yake. Muda mwingine unajisahau unaifunua kanga pembeni. Labda pengine atashawishika, lakini ile kaka hamna. Kiukweli sijui ana matatizo hata sielewi. Labda wewe kwa kuna sababu zozote labda kwenda kwa wataalamu, alienda labda akafanya hivyo hicho kitu au wewe unamwona? Nikimwambia kwenye habari za wataalamu, yaani ukimwambia habari za wataalamu, anakuwa mkali mkali anakuambia. Anakuambia, "Oh, kwanza mimi unafikiri mimi sijui shida yangu, sijui ni nini?" Umeona? Kwanza mimi unaposema mimi jogoo alipandisha sijui kitu gani, wanitukana. Mimi mwenyewe sijui ni nini, unajua anakuwa mkali kabisa. Kwa hiyo nikijitahidi tu kuongea naye, basi tufanye moja mbili tatu. Mpaka nimeenda kujitafutia dawa kwa waganga. Nimemnyesha. Hamna kitu. Kwa hiyo yani kwa maana huwa hafanyi kabisa, ni kwa sababu wanaume wengi yani ukishaona wakishaona tu mtoto mzuri kama wewe, paja tu tayari mambo yamekaa. Wewe hata kidogo yani kumtegea tega kumwekea ndani kabisa hujai mwekea. Sasa utamwekeaje ndani wakati apandishi mimi? Na labda sasa umetuambia, ina maana wewe tu kuolewa ulituambia kwamba ni bikla kabisa. Kwa hiyo hujai fanya kabisa na hamna yani ipo siri. Yaani unaona mimi hapa nipo siri. Sijawahi kuguswa na yule kaka. Yaani kwanza tunavyoishi ni kama kaka na dada. Yaani afu yaani si ndio vile, yaani watu wakutana babani hisi ni mtu na mke wake, lakini tukikaa hivi ndani tumelala kitandani. Aje kushtuka yule kaka. Nitajitahidi mimi wapi? Unajua mla mgeni unaweza kama umemiss mtu. Unahangaika unaenda. Unaona unafanya hadi kishughuli hicho ambacho kieleweke, yaani ni mradi tu yani yeye. Sasa ndio ukiwa unahangaika hivyo mwenzako ndo analala. Ni hatari sana. Kwa hiyo analala kwamba akishalala hapo hakuna kazi nyingine tena. Labda una miaka mingapi tufanye? Maana watu waweza wakasema bikla hiyo, bikla kaitoa wapi? Bikla sio, watu wanatukana. Una hebu ambie una miaka mingapi hapo? Hapo ina miaka 26. 26? Na kwenye ndoa uliingia ukiwa na umri wa miaka mingapi? Nilikuwa na umri wa miaka 22. Ah,
22. Kwa hiyo baada tu ya kumaliza shule nini ukaolewa zako? Ndio. Kwa hiyo toka siku hiyo mpaka leo hamjawahi kufanya kitu chochote kabisa? Yaani sijawahi kufanya, yaani unajua sijawahi kufanya chochote. Baba tu kuchezeana chezeana tu. Hivyo yani. Ah, labda ni hapo kwenye kuchezeana chezeana kidogo, kushikana shikana maziwa nini kuisha. Eh, hiyo ndio kwamba imeisha, lakini hata umtomasi ufanyaje? Hawezi kufanya chochote. Ah, labda sasa hiyo ulishaye hata kumnyonya kidogo nini mambo fulani ili akae sawa. Yaani mimi nimejaribu kila njia, yaani kumnyonya nimnyonya lakini nimeshindikana. Yaani nimejaribu kila namna. E bwana mtazamaji wewe uliopo hapo ambaye unaangalia channel hii, kama uja subscribe kumbuka kusubscribe, ku like, ku comment na ku share. Unaambiwa bwana binti hapo alifanya yote unayojua wewe kuhusu kulamba, kufanyaje vyote. Dondosha comment yako hapo, lakini unaambiwa jamaa afanye chochote kabisa. Labda umesema kwenye madawa mmejaribu wataalamu. Madawa ya dukani, maana tunasikia kuna madawa nini? Haya, pia mshawahi kujaribu? Madawa yani amekunywa na amekunywa mengi. Kanywa madawa ya ganga, kanywa hospitali, kanywa sijui ya mbidi gani pale mtaani, sienda kumwombeaga. Hamna kitu. Kwa hiyo nimefanya kila njia, hamna kitu. Kwa hiyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Inashindikana. Sasa kama inashindikana kwa mtoto kama huyo, hatujui shida ni nini kwa mtaalamu hapa, lakini unaambiwa kwamba bwana hawezi kabisa shughuli yoyote. Na labda sasa kitu kikubwa ambacho umetuambia, siku ambayo umeolewa naye yeye alienda kulala ukweni wiki mbili baada ya ndoa. Ina maana siku hiyo akushiri, yani kipindi tu mmeoana hakurudi tena nyumbani? Kipindi tulipooana yeye alisingizia kwamba anaenda kwa mama yake. Kuna dharura. Ameenda amekaa huko. Yaani kile ukimpigia simu, wewe mimi umeshanioa, mimi ni mke wako. Na ala peke yangu umeniwa kwa sababu gani? Kwa nini usirudi hata mara moja tukalala wote? Anakwambia nina dharura na mambo mengi sana. Huku nyumbani mambo mengi yamenichanganya, mara sijui wagonjwa, sijui mara msimzia mamake anaumwa, mara kitu gani, kameza hadi wiki mbili. Ndio kaja kurudi baadaye. Na penye kwa kumlazimisha. Yaani sielewi kwanza nilikuwa najiulizaga, kaniooa kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uliolewa pale kwa ajili ya shughuli moja tu, kumpa kile kitu ambacho cha usiku, si ndio? Yeah. Na sasa labda mali wao walitoa milioni ngapi kwa kwenu? Alitoa milioni 6. Bwana unaambiwa chombo ilichukuliwa kwa milioni 6. Kwa milioni 6 zilitolewa keshe, lakini jamaa basi, kwani huyo kijana kwamba kwao ni familia sana ya kitajiri? Ah, kwa ni familia yao kiukweli wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo wana hela sana. Kwa hadi walipotaja hadi wazazi wangu yeye mahali, hawatakumbuka. Ndio kama itoa hiyo mahali ndio kuolewa. Kwa hiyo kwa hisia labda unahisi maybe anakumbwa na janga lolote, maybe familia imemfanyia ndumba huyo kijana, au unahisi nini? Yaani mimi hadi mimi nikikaa nikiwazaga nisemaga sijui labda amelogwa, sijui amelogwa na ndugu zake. Lakini usema amelogwa na ndugu zake tena unashindwa. Sijui anatembea na mke wa mtu. Yaani kila kitu ninachojiuliza mimi naona wangu akinipi majibu. Wataalamu wanadai kwamba maybe arudi akafanya tena sijui wapi huko kwenye mizimu ili arudi, lakini umesadai kwamba pia wewe mwenyewe imeshindikana. Labda kwa upande wako wewe sasa, ndugu anasemaje? Ndugu zangu wananiambia hakuna faida kukaa pale, kwa sababu nimekaa tu. Yaani unajua sometimes mbaga, yaani natamani mbaga nikachepuke, kwa sababu unavyoona hapa nipo sidi, sijui maana ya tendo la ndoa, sijui kitu kinachohusiana na tendo la ndoa. Yaani natamani mpaka nijifunze, hapo simtoke sehemu niende. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wangu, wananiambia ni bora tu uachane naye, sio nini. Amtakaza hiyo familia miaka yote amji kuzaa. Kwa hiyo hapa, yani upilo hapa tufanye umejia sana. Yaani upo wa kutosha. Ila mme tu ndo anashindwa kufanya hiyo kazi. Kiukweli yani yeye ndo anashindwa kumsaidia. Kiasi kwamba kama ukitoka nje siku hiyo, kwa hiyo hata kupata tena, kwamba ukapata kijana akakamia show vizuri masaa 24, hata kupata tena. Yaani kimpata mwanaume ambaye yani anaweza, yani akanisaidia kwa kweli. Yeah. Sizani kama ndio kwa mwanaume, kwa sababu ni kama niko jela. Uwezi ukaona na mtu kitanda kimoja kumfanya chochote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Halo. Kweli inaumiza sana. Halo bwana, inaumiza sana. Nahisi kwamba vijana huko mtaani kama kina Chea wakikupata au kina Alan Izo, hao watakuwa wako vizuri sana. Bwana, pia mtazamaji, kama upo unajua hiyo vijana, jaribu kuongea nao vizuri, waje hapa. Basi dada huyu yupo sidi kabisa, na anasema kwamba siku akimpata kijana ambaye yupo vizuri akamdondoshia show, atahama kabisa nchi. Na labda ukisema uende kwa upande wa da, pia unaweza ukapata hao vitu. Kwa
kwa upande wa dada sina uhakika kwa sababu mume wangu tu amtoka dada. Ah, kwa ni wale wale. Ni wale wale. Okay, bwana asante sana mtazamaji. Basi wewe ambaye una shida na huyu dada, naomba utanitafuta basi tuweze kuwasiliana naye, uonane popote pale ulipo. Asante.